Good. Ebenge kana ujua humu. Shenga botambu za mawasiliano ama huu. Nuhoni sakamla na uklodi. Ngena risala mahususu ya kanza ya ivehe. Hezi nyambu ikaunga zikazuawe mbanzi mashuhuru. Na ndo isalimu aliamira. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngaru shukuri ya uri hube shile marahaba Claude Mnanao vehe mesaji wa kanza wive zahadani antukuzeze media zlovanu ni mbashila ni marahaba na utukuzo wa komor manawa nuleo yardwabe za mnyezimu leza mnyezimu mana zahadani obwe diskuru mana anga sina mananyasa fariki bugina buge bigio eni mdujoko parse mesaji inu mbraso me kula Allah kula Allah kwa hadu atakumena mwejawu alhamdu atakumena mwejawu nyezi mgu ya mrehemu nyezi mgu ya mlazima nwema nyezi mgu ya remu mtuwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nyezi mgu ya remu omati mtuwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wafariki pia ni maislamu wafariki pia nyezi mgu ya resitiri dunia na ahira nyezi mgu ya jale rende harume mbebo nyitukufu ya nyezi mgu sallallahu alayhi wa sallam rende nake jira ni kabisa na mtuwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doku ya mo erisala sandiyo. Yode nzia hatu soti pia si mswanaja murlo duniani sabo eni mtono mpango unu na fanyezo na haba mbuna na rombeze juwe rimbrehe mshangofa dok wano wanga sarweza mnyezi mungu wano mimi tijabano haumi uhamweza rezo sosyo nike wanu wasuya sa mika do jane teza nrushere na ufanya nungo sondizo sa na reshele zizane mnyezi mungu mnyirumba hamba reshele zizane omweshele zizo hindi ze alama za uone sakeni tuwa kia megabili za alamangari wanao nyongi warume Kur'ani wale Kur'ani ila ile chopangwa na jamu omuandiswa ya dunia na omuiswa ya dunia rambilwa ze alama za hentu wa kia mezentiti maname ngujoka manamshe manamshe yake maname ze faminga zdo mana kabati mlonza jobwe macho ya une manamshe zodi zoro wanao za lera za mwiso umu awa ini mduge famana inoanza ngarme piyeshi ayabi za janze harumeza rezo sosyo zenu tujuobe mnyesi mungu eni mbunge na msango wa imana nyasi burgiba mguna mrehemu burgiba mguna mrehemu oanruwa hizo majibwa ya tuwabia ambi na ina tinjema majibwa ya jawo mwahaguna eni mbunge thomani vanero ni vanero vanero rezo sosyo inu eke kututa ufumuleza aho bakopani aho au aosa no aho udofanyezo wanzao seke utemwa rezo sosyo mwafanyo nongo za utraha uslamu na upasha uslamu nga duhe ya rabe katineli shenezize surtu wanaume tinane mnangali ye ambabi hai dora nalia endelea ananzo nongo zo wanaume ajana raone mwena miata msinzanu hata kamdata uchafunu na unu uchafu Bakamtolewa kama na dunia dahi. Alafu ngamjo mjirende mageze. Mtelewe. Ari mtifumbudo. Armaza rezo sosyo. Ananto na ambe ukaya. Uwe mwanamshe. Banu waba hange Dubai. Mwanamshe ya kotia produ. Uwe mwanamshe kamudu. Mudu. Hatia produ hata hajamkudu. Adojiviwa. Bahaja jakaferi. Aja oranji. Aja blo shokola. Ahea mapumbe ya fuha. Haka Dubai komori. Mnosubutari nga wanzo mnohodo waka mreato uchafuo mwendo mabahani anu wadofaya uchafuwa manuo ilawama yandu ilawama nanga sarmati ya kisilamu wewe ilawama yandu kawadhi hii kaka amini shia watujo shamru maudu uchwa kiyama na mnekalie shaka zaomba maudu uchwa kiyama nyesi muujo hima ya mekaya wadha wanawati wa islamu utu islamu islamu entia uko komanda vinyo za barikati mara wawadho emadhomanati na mketi bala mwansi ewe wamawe patro wa islamo tu islamu islamu kouza vinyoza bari kati bala chudali hematwa chona wendi hami chikona vinyo wa islamo tu islamu kati yabo eni mrungene hukuma hema udutu wa kiyama rowa ikumande rowa ihuza rowa inwa yasmana wakati bala Asibani. Emanano panya uchafuna mi mduna wana mwanamme urona maha mongo milara mitari nguba nguba homsinzani kamrati awa sirikande joko na siya mru awde mafundi amrati uchafuwa hanyu nga sarmati ya kisilamu nga sinaraisi wa mba islamu hambabi haulutufu niwo nerve haulutufu endele kama kini rele sese nrongo osandu nam manase nrongo osazibara uchafu jilarmati angalia
anihwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenye rumba anambia mwisohe dunia, mwanamke kutoka mwanamume, mwanamume acha mwanamke. Kamsusiona. Mosi. Eneo wanu wanaume mapede masaramba wasubutoa mazerezo sosio wadobe ukaya watifumula watifumula zavari nabu wasomeo wasomesao sosiete biarmenti wakono emiji emichiri nungo hunungo firwao sawabandaya kamrato chafuayi veri rilema wanani wakubandaya hunungo firwao sawuja moi avant j'étais garçon. Maintenant, je suis une fille, j'ai changé la poitrine. Anandoni veri salaï. Nambio wanaume walo partout dans le monde entier. Walo ma saramba, walo ma pete, namna gali. Je suis mnene akhlot. Wallahi, donne le tirer à Mwenyezi Mungu. Wallahi, atta wallahi billah rasul. Banu ansi. Eni daho, hunu komor. Eni daho. Wanaume machine, wapose nyine helimu. Wahansi nyine bochu wanga mde pasrabala. Au kamtujwa ni mabiyeni. Wale pasrabala mwanzo waje wa suku. Wa suku. Hapari nja maproblem. Mlanao Claude nge bidi uke walihi. Hau kananga sina idadi ya wandu 236 wa uti wa shashi. Waridunga wa harma zesheni ikawandu rafungana sana bazima. Uwonise esha tsongesa ye ezetuwa biyambi. Ikao zijiri wa harma enzi. Ila wa mangwa iri hondo. Haukana nga rumao ni raisi silamu, nga sina mufti, nga salamu wa daula kisilamu. Zinu nga zijiriu kabasi dhuwa maana wa daula urongo uono hajusa, hajuhata huwa nruwala. Ila wa mango irihondondo wafanya o haunde daula. Ewa wanyo huri ya pake, juma pake. Ewa ni wadzadze wavoze kola. Wadzadze wazaho wana. Wanduwa nene usa mdo kwa sinura. Ebanu esirikani lomo biro hao kuna janza zina ambavi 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 ndo pasoma anu endelea kuchika sila me video endelea sami hana habana endelea nilige miklar chihwambia eni mbruge domana harmeze no kosini eni mbruge domana we mtiti sena ziungo hatia stringli hala wana nguwa uchitomona volo hala o hao. Hawana umra ni hao, hao pareni, hajata volo, hawano kwa manabodo, kambrati zebetezi, eni mduge responsable, si maparanga si responsable. Hawa mdu, ole pesrabala, ole le CBNi. Itali, eni mwana matasheni, ya dozele shisho li lepede, mungo tijone mwato atasheni, ele tipede, atuzele shori wana musirengo. Na triko sazi lesa, mrabwe wa soe hilo. Endelea, endelea, endelea. Sirikala na masiri na masala mpa peshoto yenu na utotoka sasa zona nambi leo kujaonisa ye ulonela wa edukumwenku hoso ni ma zetwa biambi kaundo zijirubanu ra kujaonisa nga manzo uonese ila wamae mzaze bahiawu ya ula katina la endele ya endele ya sidaza nge endele ya kani ya banu wewe gwarume eseme dia gwambeo watoto msilewe msifure dange gwambeo se mongo sekele zonu wabi ya mwensi hawaru mchafunu hawaru mafazimai e premier responsable de daouda bien sungu ishia ewa kwa tukwele wacho anuambio sekre gojo na mana hafaya nai hati yale pupu haono mzata wabu ele mzata wana wabu ele pupu hendo nisi anatole pupu hatu mkobe ani sex doana sex ondu onze nunupe warando wafanai toki wafari ya handani tatonaji ino kaburini hatuari nabase majini surtout dans le bon sens, on va faire un tonton à Jacques. Mais là, il a pris la taille au Cabourine, comme on est à Moufou. À la fin, on nous pose la question. Là, on lui pose ce dit. Alors, on a l'homme dans un homme d'un. On a l'homme dans la taille. On a l'homme dans la taille. On a l'homme dans la taille. On a bien mon avatou. On s'est préparé. On est mouhindou. C'est la menace mou goutou yvin. A ben ou. Mouana d'amou. Mouana m'a. N'a c'est du lien. Et à tout le monde. A tout le monde. Mouana d'amou. Mouana m'a. Ahua taki mhu humono henda shanja seksi yae
hati ya seksi ya mwanamke hachanje le jina hachanje le ju hata mabebe harumama papie ya mwanamke hatubu hatubu mwanadamu duniani mwanamme okaburini ya malaika la mwendao wabela se karneza tupia aha woyosu kwa duba hatubu mwanadamu mwanamme okaburini kona unesha rushira nina hivi tena woyatubu mwanamme unge mwanamke Subhanallah. Uomru ya defi ya mnyezi mbu subhanallah ta'ala. Nyamru ya defi ya mnyezi mbu yohatwana. Kahulewe huviwa taa. Baba mnyezi mbu uswani. Kujareje zile suala hilo. Mnyezi mbu uswani. Eka ufayani tobi ya miwafanya. Kau tahasoma kujazireje za. Hato ufahao. Mnyezi mbu uswani. Ewa nujawani. Ewa nzalangu. Ewa nwanaume. Washanjeze sex. Watasheksi za wanawashe. Ewa nwesoma hawa yogyoche. Sabwe sadokuka. Mnyezi mbu mwansa take mrumdu hasi. Hafele pupu, watoto wacha, wala wachu, koko, harula chikoko, ula mbae, haula koko, ula mbae, ula koko, ula mbae, kamratiba yu ya urisa, ha, izendo gosina na fodo her, mazele sosio, wadamere tuwafumue, nina ni mabioni, ani mtono ni devi, mamishano wako mwa, anto devi ba, eni mwaname saramba hafi, ujosubuti, ahea mare sosio, muto mvava, anto mjibu direct, Eni wanamshala CBA ni ujo hea ya ufantara na tijini anjojibu Emanabu kwa mtangomu hii Harme society ya kubo Sisi na islamu Narastai mnyezi mbusmano wa tani Banu ni mrulo na nkili Banu nchwa kia mesei gabili Banu ngaronezi alamatiti Juzi banu mwezi ukauliwa Juzi banu mwezi ukauliwa Nechua liliwa Banu pasrabala ngabo Ngabo mathola arme tila Ngabo tobi yadi Doku Yabo Sijori hamisi. Ye wanduja wanu hautimizi. Waluhai madaula kislamu. Kwa wanita kufungua tekniki ya salimani yami. Haa namu. Wanduja wanu waluhai madaula kislamu. Ipasisha unduwa wafanye. Vanu ngabo tekniki. Mana vanu ze daula zijista hiyo. Yeni daula kislamu yorumiye sharia sha kislamu. Yode hadani. Saa emoshamu ijua siabilika mchijua. Nangali yado. Baba wanzo nita mapolitiki na njojia. Haa kasa mapolitiki. Njojia. Gaza. Ambabi, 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 ambabi. Nam. Any president of Joker, no other secret out for me. Nam, I'm going to talk secret. Skimhara, Boko. Mujutsin, an Afrika. Any of the Joker, Panya Kapan, Allah Hakbar, Allah Hakbar, Allah Hakbar. How would a copy of Hakbar, the whole of the woman, Shia. Walawa ni shau wa islam huvotewa emaneze sloga wakotoa sloga za kislam mwa presida pasuwa kwa moru wa hunika asbabu wa islamu moja desa sharia shak islam emo jojo jire yamu deka wame tsalama hukata mechairi o wanudua ona hadani wanuwae wanuwararu shebena na mwena shumi shendo wanuwararu e wanani gamjona gamjona diplomasi franse E wabili ba gendarme français. On doit aller notre côté wa hore monsieur le président. Ils ont dit qu'on a une surprise. On dit bana. Et diplomatie de ma costume, habala dossier. Le chef Chamivan, le chef Chamivan. Gouvernement français. Aba s'il vous plaît monsieur le président de Comore. Lire, lire là et signe là, monsieur. Bonne chercher. On est chez vous pour dire pour dire. Salut. Lire là et signe là. Somabanu à la fou signe. Yo renga. Sola, so, lir, haute voix, yomba kaya, le gouvernement comorien derrière le gouvernement français. S'il vous plaît, monsieur, signe là. Avant l'espérance, le gouvernement comorien derrière le gouvernement français. A signé, n'a pas le choix. Ou sinon, on te tue la fouleur. Akoujaïde, on rejaïde, on. Donc si nous le patron c'est le gouvernement français Hans Autanze ça nous m'a mis un jour que président Odozona Matso Djanze a tafsiri hautimizi jonjo wewe habo atarumulao kala wako na shida utama pesh mana mimi mana technicien wewe tu poses question et mahakama kongoresha la shule ula de chando et mahakama kongoresha la shule ula de chando nsujua baba no bia secret ando remade ando chia wewe ile wakaye de nzia njema Eni nti ijorumia mankata na kutila kama na poroka violence. Mewana kwa jo sekre.
walimbarikani gurumia makata na kutuna neno faraja saka tutare lewe ritidopanya rivuku ebanango juo wala makriminali warabudo oli sosu mopriso waulawa na wandwa tira marke kawala wairumia ho wakazor mashazi shazikurwa watuwa makurwa wala waulawa Rongo singi sikiro marekani ya faraja waulawa wala makatilo wahu saka tutare marke wadorbe lafiki humu Mara bame jima na mamla nao hautila liswala lino kana mfikira mawa kumori waelewa wajua paniki wajua paniki kao wenji wa hiyama zerezongo wakaushi yao mbanzi mashuru wa hensi hatu salimu aliamiri ya ukana mbanzi mananya almarhumu brigiba hanakili hajuhangure mokoseri na ilabarama jikao yifanyiwa haipanga ranguda hunu wala kajambilu waka brigiba nguja kahufa hende hula mdri ya rengwa ni radio ambao nukta FM na zasaya ndiye afanyize barama jizila salimu aliamiri yeka nukto hawa la wamdenga wenda hula wapwe konseri kajajo kana problem ujwele za namna jomfaono ako deja chubeshina maraba manyabo usawu ani uwabeze uwabezo na johambe sezo na zono wabe ndeza basi kitekniki bano bano fubwa zina jitukufu yabo ula mjombatu maunukomor bali humoroni mjombatu salimu aliamir bismillah mashogo majimbo ya hendenji ya wasuya na dongosi njizinji leo mbanzimu hafu Enjema, enjema shiano, enjema wala mashantora wema, wabanzi wa Komori pia, wafanye, waketi watima, wasome tahalili za haki. Yude enjema. Ngasimana wakatiwa. Ngasimana. Yude ajojisa, pasko, wala ti mwanadamu mekanisye. Sawa yi mwanadamu, mbanzi, ya fariki, nyesi muna mrehemu. Enjema, wajironise, wafanye dalao, na humrehemu ema nanyawu. Seba bindo shina na biyungo na Qur'ani. Mafundi pia na mnangali. Yungi yo haruma Qur'ani. Sina kutuwa tawaya ba. Zomina zona ni mambia. Ni mkashu mjombatu. Mjombatu mkomori, mbanzi watu. Rimbawe show. Ena mastai su manza. Salimu aliyamiri. Eke ngabo kuluwari. Manaba nipo wasafa nwa ya ndani. Eke ngabo kuluwari. Ujo shida ufanye. Utifanya konseri. Wado raproche yifanye. Utifanye. Eke ngabo kuluwari. E kakabati kuluari, abuka mbano mblo, kabati shua. Anu nukom na example mtiti yonga arma kuluani. We manajamu, islamu, sangu arma jeshi la kifaransa. Mwenda arma nkodo obonze iho. Mnengo milimani wata, esha ulashani shihisa, emajia hisa. Kabati maji kati mvinyo. Na we islamu, wala mwanao, manorati me islamu. Sa we islamu eka uono, zenyorangi zo za danjaye, kakuna ushida uresiste, yine na ufuke. Ngasibana ukasibana. Ngasibana. Saika uona magoto fuka winu abuka bogabo gabo mathoro mnyesimu. Sa solution une vinga la ufuke. Ah, kabati shwa. Ananzo ni mkoshie njomba watu Salim Aliamir. E kama falani, ila ti konseri ya kufondwa moroni, kaida fanye te pasipi. Makalani eda fanye te pase dale kesa za ngo. Ze ngo zila sicha. Kami shwil ka Salim kaja jo zifanye. Ajipuwa. Ajipuwa mana olambu mtukufu, ya islamu ala ula fuona ujwe dini. Kaja jo ifanye. Se question jovan, mazalan, ze gaspiazia kwa zifanye iso tizale. Par exemple, estali ya wajiri wa na iso, na emalia jamenji. Eka wano, ka habia wana wakofaize nungo, ambaba nungabu mananyasi afa na raproche. Eka wana, waharaya, abu kapatishwa. Kabati madhora. Kabati madhora. Ekewa haraya. Ekewa haraya. Ekewa haraya. Naam. Amanabo, ese nungu nambeo, si mungu na mzomba hatu, sani malamiri, nyezi mungu mwono. Ekewa wakuluwari ya ushida fanya intervasyo, zisifanyishie. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fanya usizifanyi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Manaburge, kakbo. Amaramwiso nyasaha, urisala. Urisala na tonabe, animwambio manaba na ringa babaki konseri ya saya. Nafanya ustarabu wahi. Na usila mwae, ya fanya tekniki kama ujo shida raproche ya raproche, uwa suwa ni mnikao. Kaka na ushida raproche, atseze mzia pia kabati, abu kabatishwa. Mana mnyasi mbuswa na watane, kanza mwanadamu ya tabi. For example, ujo fanya rogo, wewe wazilati zao, wala libe bie na jao. Ujo mbaka no, wana maafu, abu, garpanyo le 5. Hao, ninatoma pesa de leto. Eja una faransa hako fungwa, Salimu, ya toma pesa chuma chashu. Narale wani, leti nongo za Komoro. Yodaura iji, ya kifaransa. Doku, joka isha jopo. Abo mnesimu wabaka kanzo ujubile.
fanya se ngo tabati problem atamana nyamu huyo gormenyi bamnyese ngo swali uonana uhiyo ngujo bwana tawa vunze twala urabio shila nyipa doktawe yomnyese ngude arabia. Donc voilà, à votre calme, à ma sujet midi, si je carre le hem, et mon anas y a fariki, Bourguiba, Bourguiba, et nous voulons directer nous, Yamoube de Dua, Yamremu, Marim Eslam, Fariki Pia, Naremu, Tra Mohammed Salam. Aïe, si j'habille, et ni manamche, Ujirando Kaimanam, et à ma réseau sociaux, Boulizo, Boulizo Baba, et Namagale, vous parlez de nos clôtures, et bien, c'est la boîte de la lampe. Et j'en ai un bon moment, non, Monti, anyone I'm so Javan, ever just sent Garcel, would join out. Veuane, one now, mais. Tu connais pas que je parle pas français. Moi, je parle bien le français. Tu es en France, tu es un garçon, tu dis, moi, avant, j'étais un garçon. Maintenant, je suis une fille. J'ai changé tout, le patrino. J'ai changé la sexe. Je suis belle. Eh ouais. Eh oui, Pélia, on va nous faire un peu de temps. On ne me casse pas que tu m'as pas. Bonjour. On s'est rendu là-bas. Manadamu, maname. Yehifa, hafu. Wohosiwa, ni manadamu, maname. Manadamu, manamche. Yehifa, wohosiwa, ni manadamu, manamche. Ewanu, wanaume. Wato, wazen, zakarifa. What is your son? What is your son? Saka ou comme levi huzia ou kana tabia muzia ngo swali ou jata huzaya ngo fanya ngo jema ou jau remane ndimi ya hufa sa udo na devo na wa alhamdulillah da hiyenye nyezi majabare shele zizane akotiko jabanu kimastei ne shele zwa na ma wasa wapote eni mabia ni sekre inu jadale rezo sosyo jadale emana nyezi mgu harambia jadale gujo uja jadale nohi emana hindi Jadale, Brunei Lewando, and that's here, Nyasim Warambi Okaya, Alamatiti, and Tsakia Mekadini, Sira Komoshioni, Hadamaname, Utejamanamcha, Manamcha, Yachamaname, Zephania Stomana, Kabatu Luto Kazabamata on a manana, or Mempermanent. That's exactly what says. Zephanizimana. Mwanamche, just one more person, wanaume, wanawache, arwanzo alolane. Ha? Sawa, wanawache, wanaume, wajideklare yo, kawanzo wa, walodwa, wanaume, wanu, ariga wate kofondo wa maria jima hori, nyezi mwina sitiri. Deanda, waringa inda yanda hatu ya shewo, wanzo waipesheo, wanu ruzabe hao, mahore, wadeklare mwanamme, mwanamme, ya jireda mwanamche, yotu ya msizanu, hanja pantala hao, wanu ruzabe hao, wanzo alolo yanda. Et là, vous avez dit que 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 vous avez dit
Mnyezi mguafu risahaya ame umwisho dunia wala manaswara watoja maislamu wala maislamu wate manaswara wala makatoliki watoja maislamu wala maislamu wate makatoliki wala makafiri watoja maislamu wala maislamu wate makafiri izo ibnesi wazada eni wabende tekliki vanuka wote islamu parale shahada kwa parale shahada vanuja islamu unikwaze kondisyon sadi kwaze kestyon mwana mkumo mwana Joto kona mroni beboni, mnyesi mwudo juo, wakato kona mroni, mnyesi mwudo juo, wakato kona beboni. Dakika 26 za mahadisi, narumba mnyesi mwudo jiruna ni wakati wa saya, uhanzani fumiru wa bala alamin. Honto salamu. Ere salamu. Ewa, zona bea obrefu, abalati kwa mroni ulo. Kena mme ulo pete, na yu da kikatoliki, watie sharia, mbukuro wa maha minji, imanendi, ulo kakawana kawana.
maname na maname kwa wana parozaya, manamcho na manamcho kwa wana parozaya. Akweja ula hiyo, wano kainu sapapa, na yuja ula kikatoliki waziaza nungo hizo. Doku wa Komori na Mriswami, mananga sina utungumu nji, akwa mprofite ni ziembabi vanu, natijaba nungo chondi zo mananga sina usiu, akwa mtukuzo wa Komori wa longu mundani nungonza, nuhanike zento saza hishma, nyesi mwaja liya rendaru mwembebo ni tuku, ya mnyesi musipano watana rendera ke jirani kabisa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam autimizi kabisa antukuzo wako moro alonu udani nubanzo nwanike zento za hishma za sheo za kislamu nwambia salamu alaikum marahmatu wa itala wa barakatu Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar maraba menjinga rjuwana nasi na uhanza mfumi rabbal alamin ikawtina zimshindawu mula harihansi za zero huzer